Habari wapenzi wa Bujahi TV, tunaendelea na mchezo wetu wa Chakira Burundi Bujumbura kote tunatungaliki tuna Chakira. Na mchezo unaofuata kwa sasa ambao unaletwa na mimi kijana wangu matematike ni mchezo wa kuchanganya watu mtaani. Yaani tunawageuza kwa lugha fupi ambayo mtakayoelewa. Na kuuliza hichi na kupeleka huku na kurudisha huku ni mradi ni kuchanganye tu. So twende mtaani tuone kipi kitakachotokea mwa watu wa mtaani. Bila kusahau subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kutizama michezo yetu mipya na mikali zaidi. Okay, Chakira. Sorry nikuulize. Ah. Oh, nini sawa? Salamu. Ngie. Eh? Unasikia Kiswahili? Sana niambie basi. Eh, mimi niko naenda na nikinama lakini tupeti charama. Hapa ni wapi hapa? Hapa hapo Kamenge Kituro. Hapa wanaita Kamenge Kituro kawe. Sasa kama mtu anatokea Kanyosha unaenda kutafuta Kanyoni. Unanisikia? Lakini kama unapitia za ndahangu wa kule chini ya Kinyangondo, unaweza kupaona na ni hiyo mtunguzi. Mtunguzi. Eh. Kwa maana yako nataka kwenda wapi lakini? Mimi wameniambia eti Gatumba, eti sasa mimi niko mgeni, eti Gatumba inasogedana na Bwiza. Gatumba. Eh, lakini kama ukitokea Buyenzi, unaweza kaendea kule Nyakabiga afuka tokea za Ruiru, kaenda za nani hii. Sasa mimi niko nataka kwenda kuwa Kalede Prince Leja. Wakareti na presidential. Eh. Ndio kwenye. Lakini kama hospitali militari na penye na. Mimi natokea hospitali militari. Sasa so, unataka kwenda wapi? Kwa mzee Hussein sura mzee. Asifahamu. Na anaishi wapi? Sampasi lakini kule Sampasi ndio penye anaishi. Au pa juu kwa makapi zo. Wei, sema tu unaenda katie hii. Katie Matonge. Maana yake wewe kuna sema huko unanichangia sana. Sinaona kama kuna sema Katumba. Eh. Wiza. Eh. Na Ruakareti. Ngojea, avuzigiro tunapaona. Pale ndio penye wale watu wenyewe walikuwa wote wanaishi pale pale za pale pale Kinyangonge yani. Siku mana, nani ilifurumia pale watu watakana na maji watatoka kufu. Unasikia? Eh. Hapa unaona kuna kase hii ilikuwa vifuo hii. Hapa hapana, yeye hapo Kituro Kamenge hapa kwenye. Hapa ni Kituro Kamenge. Sawa. Hivi sasa hapa. Eh. Hii iko Kamenge kule pembeni milango. Milango. Naona? Hiyo iko barabara ya Kaburimbi ya kupanda milimani. Sasa hiyo milango, baada pakatoke mu madirisha na penyua afu watu wakafanya fanye kwa nyumba na verista. Ma nyumba iko mingi, hauwezi kashua. Eh. Eh. Sasa so, ukipita hapo na kukutana na nyumba kana tinga na vitu na nini mabusini. Eh, la population. Eh. La cosna na pox. La bredex. Sema tu kama wewe kama kunaenda kama unaenda Kamenge. Eh. Jue kama kunaenda Kamenge. Kama unaenda unashuka kunaenda Butereri. Eh. Jue kama iko Butereri. Campus Kilili na penyo kama napaenda kule na teremka maile etage. Unapoona kule mazile. Campus Kilili unajua penye iko. Eh. Ni kule. Sio hapa. Kuko kwa kama kuko naenda kwa Campus Kilili. Eh. Hapa unakamata bisi. Eh. Unaona? Eh. Ya. Sasa kama afu kama mtu unataka unafanya Tanzania, unapona Kigoma. Lakini sasa kule unafua endea Mozambique, South Africa, unafika mpaka kule. Sawa, hapa unaweza unapasha kwenda. Lakini hapa tunaona kama kuko naenda Campus Kilili. Eh. Hapo unashika bisi. Unaenda Mtanganoro. Eh. Ile ya Avenue Swata unaiona ile Avenue. Unaenda hivi. Eh. Hiyo ni barabara moja. Sawa sawa. Unakwenda ngambo ya kwenda Muvile. Eh. Kama unasema nishushe, anakushusha. Kampisi, anakushusha. Anakushusha. Hapo hapo. Nakubali. Unaona bisi na simama hapa unaona zile bisi, mini bisi ile kidogo kidogo. Eh. Yes. Eh. Hapo nashika hapa, unakwenda. Sawa. Unashika njia kwenda town. Town. Vile. Eh. Kama unaenda vile unaenda unamwambia mimi nashukia Campus. Ya Campus anakuachia Campus. Hapo kiosk. Campus kidogo. Hapo hapo. Nakubali sana. Poa hapo wote tutaonana. Fresh. Ugie. Unasikia Kiswahili au Kirundi? Kirundi. Na Kiswahili ubu. Kuberi.
none mukanyosha chibitoki jabe nyakabiga chibitoki buyenzi no muri bwiza muri nyakabiga jabe hariya mu buterere urahabona tushatugaruka hehe tushatugaruka mu hariya mu gitega hariya baita mu nyamata kwa mzee haya kwa Firdausi hariya kwa Aisha urahazi eh kubera iki sawa pa juu ya ajili ya nini na ura sarish hapa ni wapi hapa hapa ni Kamenge. Kamenge fasi gani? Mirango au Kitura? Wapi kanyoni? Kitura. Kitura. Gituro. Sasa kanyoni au pa juu chibitoki ya nani hii ya Mzareti kwa Bwana Yesu kule. Chini ya ufungufungu wa Nahangwa. Na Buhadi. Wewe ni hatari ke. Sasa basi Kiswahili chema kwa masampe surahazi na utapos. Poa poa. Oh.